Trending at number one, hii ni Papa Combo. Baada ya hali ya sintofahamu kuibuka mitandaoni kuhusiana na hali ya msanii Kevin Kioko yani Baha na mkewe Dana B, kisha taarifa mbalimbali kuhusu kuripotiwa msanii Kevin Kioko ameamua kuvunja ukimya wake leo hii Jumanne ya 4 Oktoba mwendo wa saa 6 za mchana, Bahati anatarajiwa kuzungumzia masuala kadhaa ikiwemo hali yake ya kiakili baada ya kukosa kutua kiti cha eneo bunge la Madhare kwenye uchaguzi uliopita, hali ya mkewe Dana B baada ya kujifungua na ikiwa alijaribu kujitia kitanzi kutoka na msongo wa mawazo. Ni majibu ambayo utayapokea moja kwa moja mwendo wa saa 6 mchana kupitia hapa Papa Combo, ambapo nipo nyumbani mahabari na burudani. Katika habari, udaku na burudani, Papa Combo hapa ndipo.